السن أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا صدق الله العظيم. يا رب سورة المائدة بلو أيهي الحرب سورة يسنده بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت أيهي الحرب سورة النساء ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما صدق الله العظيم. أرمز أي سورة السماوات سجار جرزال دزيد زيد دي ميسون الله سبحانه وتعالى سحر مزوكما وهو منادى موتويرو وهو قصدية ومنادى موقع قصدية حرام نلو دان بيوثنا ميقاتد ولو سبيكين موصول فقطوك بلوة توبة Dua tahun tu, mah, apa ni semua ni ni semua jujur beliau ni ni mami mesti ah, awak tu kan awak suami mana yang hakul adami. Irohyo mesti Subhanahu wa Taala dari beliha dunia ni ban nawai dia asim kan bayi tu, uskhi sebab bukan mau tua rohoh, mana wai tua rohoh nzima. Fakar nama kata dan nasa jamia sasa mau ruwah dia orang dia monzi pia. Nama nanda pun mesti belum mana wam faris sama mana dia mur akut sama ulama hal dulma. Umuhi usah sebelum baru uhi pia dia orang dia. بلوه حرب الدنيا سلامه مجمع صلى الله عليه وسلم هي سبع الآدمي بنيان الرب ملعون من هدمه أنو من الدم ومن أنو لمن الدم زون كورا زمزين ومن الدم هو فانرو الله سبحانه وتعالى بس مجمع تسمي زي هذه سبع ملعون من هدمه ألعني ومجلوبة لأقو موهورة ومزنغو بمن ألعني ومجلوبة لأوى من هدمه أوى شبه أو قصودية ألعني ومن هدمه نوهورة زنين فانرو ونو فانرو الله سبحانه وتعالى بس مجمع سبع ملعون ألعني ومن هدمه ومجلوبة موهورة ومزنغو ومجلوبة من هدمه ألعني ومزنغو ملعني Bosolato suami itu kembaliwa, cuma tu pun kau itu kembali tu kembaliwa. Hijab tu kembali tu hijab tu, yuk kau kembaliwa. Mana aku arah ni ada raja yang wasudi kafirin. Baru aku mencari aku Islam, bahwa Islam ajaran yang kita itu haram untuk Islam asli zifani. Tunggu tak? Basi tu kau itu, untuk mana azibum buah bahaja tilwada, harba hijab tilwada, untuk mana azibum buah, untuk mana isahin amal ba. Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haramun. Inna dima'akum hakiki zidamu zanyu kama mutane zidamu muwane wa amualakum na kama mrengene zimali hawizi, hawdhuluma, hantrampu mrenge mnyawe mali wa aradakum leisheo shayu kama umpwe mnyawe sheo mwambide ntrampu wa umfanyi katiba la ntrampu zo piyo mtumeye sama tene alaikum haramu julani zo haramu bimana mtuwe ifanyi antongo zimavali antongo zilvali lo dhambi rati dhambi katiti. Nalilo dhambi rupa, kukamba muwane mtani zidamu yu haramu. Kukamba hukamba mrengeri zimali hawi jina udhuluma na makiri na uchwai na batili urengeri zimali zao yu haramu. Kukamba uwapweshe, uwemnyaweshe, ushtoko ushonzi, yu tena yu haramu. Yeti madhambi kebeye swami hula tukutba utujo uswani mwese ngo uswami ya utuja. Uruwahiji mwese ngo uswami ya utujo utuizaka mwese ngo uswami ya usume Qur'ani mwese ngo uswami ya utuja. Usufunge tume na aiewe kaswami hilo haina mnayo madhali mordiani yani utahamasharuti iwe mtu aswami hilo mala leo harbu limi ngoshu usilamu wasu hadaliha ni hadithi nyingi za mtume mtume isamba mtu afunge ramadhan uwe swami hilo pia madhambiae wanazumi sayidi madhambi matiti mtu aswali swala za fardhu uzeni tano harfa supe swami hilo pia madhambiae ili madhambi matiti mtu ayanda heji Uyo fula pe matambi ni matambi matiti ya lubeina yae na mwezi Ama matambi mbao ya na masharti kumana ta maswami hilo Basi ya ditia mtumeni mtumeni samba Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum Aleikum haramu damu zanyo na izmali zanyo na hukwa na shewe yanyo Julanyo ya haramu imana zichokozo msipanyana zo beina yao ya wanyo na wanyo Bado uslamu jorstiso mesa wanadamu ilo mani Manadamu ilo mani ula steki wa ulawe Harwe ishane shashu uslamu Alman harbu sharisha suslamu wa wanadamu kumba wawo wa hiti wa harbu ya hukuma ulani Qur'ani na izhadithi za mtu mba wawo halalu kumba wawulawe wakati intini wakati kumba wanadamu wa surumi luwezi hukuma za mwezingu sharia sha mwezingu wawo hulawo katintarza wanadamu
متومي صلى الله عليه وسلم يسمى لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة قلون جو لو هرب اسلام متومي أي سبب كيس حالة ليسوا دم يام جو اسلام وقام بدم يام جو اسلام ويتيوا جو اسلام أولاوي إلا جونزيما حربان جونتارو harbanu ngonzo ngonzo pheya ngonzima yo halalu kamba aulawa katitini lokati tsukwa kwadewa lokati tsukwa bawana damu asurumilwe zukuma zamwezi ngushariya shamwezi ngubetile vanelo ba asurumilwe shariya shamakafiri kaina yo wako yo kaino ukiri lokati tsukwa washa daula ya shuislam risurumilwe zukuma zamwezi ngu vaonku mushongota rozi mtwe pheya ngonzima pane mushohula wafu tokuya handa ntini athayibu zani unde mtwinga bawe alola awu alolwa awa porololwa athayibu zani ndugamba wonu mtu orde wonu aipanya zina we hulawa ndi mtu hata ola wa Islam mtu lomba we alola awa porololwa awu arwa ndolo awu ndugamba we arwa ndolo neka ule mtu baba mtu mshe awa porolola awa porololwa basi aisha ifanya zina ifanya ususu wewe hula umemari wewe rujumula wewe timbwanga mashuwa bare mama utafuka basi wewe wabule na bila sa isha sa isa aswa mihilo ndio hana mtu avili au la wahabu islam wa nafsu bin nafsi ni mtu au wa nafsi hana msi wewe hula nikae paro na mtu no amuomba wewe akusudia wale wale kwa kadi mtu yuko kama mtu atoa huwa wale wale kwa kusudia leo vingi gari ure memu kwa kusudia leo sini mavano hapo kwa bilika mtu Gogo la wale wale kwa kusudia yuko mangi ni mjumbe akusudia au amtu akusudi urege mtu yuko kwa mumbu urege sembio kwa mumbu urege sumutu ni amtu arwa arwa shaula ali ujua mbenga jani msuko ba mnyo mpuli arwa inga mele uzao le kwe mremelu mnya ujua mbali pali na hemri bala bano kata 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 chuma gamiza ona ujua mbali hemri ba mtu urbano kata kata atofa umfanya tongoyo wawo mwa ukusudia wasi wa nafsi bin nafsi mtu awa ukusudia mtu huwa haina mnayo wewe unaje wewe hula wewe mtu abili au la uharbu islam mtu arabu au la uharbu islam atariku lidini almufariku liljamal mtu kama alishi dini ya islam aja sampua injamal ya islam bi maana unumba ke islam akawi aka islam baada wapo ajali si islam aende kafiri wewe ndio fuariwa atoa mahere gyar wa islam here gyar wa islam here kanekaja bakasi aharama kasi regia Maume Islamu ufanya, ufanya wantu otu wa wantu otu wa mzungu wa mbili hakiyama. Uli mtu wa wantu wa Islamu. Man badala dinahu faktulu. Mabadili dini ya ina muwe. Ini na mna Islamu arso mesa. Uli mtu wa wantu wa Islamu. Ama wantu wa kiyesi na mbohu hula wantu wa Islamu. Na mtu igomba wai aswana ni zuku maza mwezi ni sharia sha mwezi yuharibuna Allah wa Rasulahu. Wasauna fil ardi fasada na ndiba waswara sharia sha mwezi ngo hukume qur'ani ya mwezi ngo nizuku mata mtume waswara nasho wasana wa hulawa wa bil kiyama wajana na ndiba wana ndiba wata bado fasadi harbi ardi wa menyo shibana shanti ndi wato sabado fasadi harbi ardi de wapi Mtuko mmoja wasuza vinyu na bangi wasaka mita wanadamu wanadamu wasingia masira na damu asifa sababu ya vinyu na bangi unacho wao upendo wa kiyama na ikaunda surubilo ishara sha mwezi Mtuko mara tuna rege bwana mtamtitu wa mahamili miraru alale na wao mwanga mizo tuna mbingu mbingu ni mtuko mmoja wao wa kiyama wao kamelo wa prizo wao wa kiyama wakati ntindo wakati tuko mwanadamu wasurumilo sharia sha Allah subhanahu wa ta'ala wao lawa Yunus kalte zano ba wao wa kiyama wao kwa ishi sana ushobe shibana shanti wao ishi ndoti ni shibana shanti basi wao wanadamu wao lawa na wani Tunduona damko bo sala ni so wakati ntindo wakati so bo na damo asuru milwa isharia sha Allah subhanahu wa ta'ala suru milwa zi hukuma za Allah subhanahu wa ta'ala baada wa mengo ni watu ngoya zimka bari ile wetena ani bani harwa mtu kama ni awwa mtu waika sitini na makazi zingo zina kazi za roho hakuru wa jahannam mtu awwa mro kusudia kusini na makazi na bari watu ngoya zimka bari ile wetena ani mbawan mbawan pamana adam boyo hukumu la muslim mtu mlevi ale arenda ringa vinyu anwa alewa au wa mtu wewe hukumu la mtu mlevi arenga vinyu ana ale wa fanya zina wewe mwezi ntimbo na kwa ile mwanzimbo mtu mlevi anwa vinyu ana afanya zina na kaka lola wewe ni wewe hukumu wewe huru wewe huru jumula ani vinyu ndo mtu kasabi la muslim ndo maurege vinyu anwa kusudia ro fanya mbovu leo
Arwa isharia shama shama kafiri leo mehaudi na marasona wanyo wafinyo wakane webe wamwe roti elvinyo leha lewa dani hidza wanwa kezwa nushere amenye mewa wakane wana wakane niyo kekira kwa usilamu neka unwa roti lese kusudu neyo kusudi neka usi kwa rakose duwa nesuwa elvinyo wangu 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 ama neka usha kusudu neke kusudu niwa lewa wanwa fanya mbogo weo mtu kumula harwa isharia shasa usilamu ila tuka lazimu kama riele bala ome go bana go lasim ka marele go shuka ma di awwa mdo ka silinda go tso go nne ka se di haru mo ro jahannama nzume sallallahu alaihi wasallam sab law anna ahla as-samai wal ard ishtaraku fi dam mu'minin la akabahum allah fi an-nar law jeli wantu walu harbe zimbingu zo ti wantu walu harbe zimbingu zumbe pius do harbe zimbingu ho ne zumbe pius do harbe shimana shanto shidmani wa ko tsanganye ha wa wa nafsi nzima ya mtu mu'mini basu mwe singwa tsoti ya piyo mon bo moro jahannama muzungwa tsoho le ya piyo mon bo moro jahannama allah jeli ba ko la wantu isumbe pius do harbe wimu ne zumbe pius do harbe arudeni ba tsanganye ha wa wa nafsi nzima ya mtu mu'mini basi mtume anasema la akabahum allah fi namusi wa tuwatu muwa hulili ya pimo ni umuru wa jahannama mtu mzima mtu wa sanga nyami wapi wa ula wa naja usama za Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu wa kuruka jama ya uwa mtu mzima mtu jama sanga nyawa wa mtu mzima hafu hukuma Umar ibn al-Khattabi wa atoi amri ula wa onzi pia ule ili ronzima wa itowa ronzima ili wa itowa Umar atoi amri mana ula wa onzi pia hulani hukuma ya mwezingu mtakanya mwa mtu mzima aku wala zimu na shabu mtu ngewe nzi pia wano baba wana kutu inajo mtu mzima awula wa haa kwa hini mwa mwanzi ula reme tabwesona aku wa umu mwanzi pia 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 lazimu kama mpiru wa jema hulani hadithi ya mtu mbeni lau anna ahla samai wal ardi ishtaraku fi idami mukumini la agabahu kallahu fi nara ujili isumbezilu harwa uwingu neshibare shanti watu wa kusanga njiha wa huwa tawadda wa huwa mtu mu'mini nasmezibu Allah subhanahu wa ta'ala tuwati ya piyo harmu ni mburu wa jahannama na wani mingu ni wanu wengi yeti na wana wana adam dunia ni wanu wahi wa mtu wa fuji piyo harige na raha mtu wa mtu mtu islamu wa renga raha wa mtu mesamba mtu wa ilomani awa mtu islamu a renga raha basi mtu huo mwezi ngwe kasi mkubalia sola afadu ya iswali wana kasi mkubalia sola ya suna ya tu iswali huo mtu wa uwa ija hama hadithi na mbibosho na Abu Dawud radiyallahu anhu wa sama man qatala mu'minan faqatabatwa bi katlihi lam yakbalillahu minu sarfan wala adlan ma mtu wa mtu mu'min mtu wa mtu islamu hajibiwa afurahi ajifelisite ifu wa mtu islamu ule basi mwezi ngasi mkubalia mtu wa swala ya farudhi ya tuwe swali wala mwezi ngasi mkubalia swala ya suna wani mtu wa mtu ya rune ya nizulani zaake za jawabani ba wani mtu wa mtu wani mtu wa ni riha kafiri mtu wa tuwa roho wani ya risha ni riha kafiri ya usu wala suli tinarende ni mtu wa ni riha kafiri ya usu mwa sifunga sinarende ni mtu wa ni riha kafiri ya uhe ija seji sinarende basi mtu me sallallahu wa sallam isamba لا ترجعوا بعد كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض يودر في منين يعرف صحيح البخاري بما حدثني انت ما سمعت هذا الشيء انا ربما كم سرغي بعد يامو مرني ما كافر وي مسلم اي وي مسلم سرغي بعد يامو نتوفا بعد يامو لا الدنيا سرغي مرني ما كافر هانو كونتيني يضرب بعضكم رقاب بعض يا جماعه واسيبوا بعض يا وزينزينغو زي بعض بما نمسوا ولا وجنا وانو kama sijamare ndiye makafiri baanda yangu mbajenti ni mbaje muja musuwa na wanyonayo meislamu yaki pia bibani wa hadithi ni sasa sababu mtu atoja mtu atuwaru wari ndiye kafiri mtu au wamana damu wari ndiye kafiri au kusudia wari ndiye kafiri na madana mare ndiye kafiri swali ya mtu kafiri hiyo kaikubaliwa swali ya mtu kafiri hiyo kaikubaliwa au sababu swali ya rende aswala rende ni mtare baba kaisa ndiye kafiri bado wao islamu jo sikuta dar shaba me islamu waili waima wa wana akakula mtu anzimia ngwe mnya wapi basi wewe ndo asenda rumu wa jahannama me islamu waili leo me islamu waili kwa wasiwana be kula mtu bali asamu mnya wapi basi wewe waili mtume saba wewe waili asenda mwa rumu wa jahannama mtume saba idha altaqa almuslimani bisayfayhima falqatil walmaqtul fi an-nar
wakatema mama islamu waini washa watanganyiha wakuntana wasiremani wasuwana wona wao nyaula vingi mpanga una vingi mpanga unapo vingi bunduki una vingi bunduki una vingi mwili una vingi mwili watakabidi ene wasuwana basi mtume isamba falqatilu walmaqtulu fi an-nar uli awwa na uli awla wa fi an-nar wa sigarur wa jahannam mana kula mtu akanzimia kwa sababu mnyobe madhambi leo ba kula mtu anzimia ba mnyawe basi wao wewe wasingia bonu wa boru wa jahannama katoma sonda mwambie mtu mbaya ya rasulullah hadha huwa alqatilu fama bala almaqtul ya mwe mtu unu da mnyawe hapa basi to montini the basi mtu auwa na mtu aula wao waeli wasingia muru wa jahannama ule muislamu wai muislamu wai ule kanaka muislamu wai babo ata mijimili ya muislamu wao na ata nsimbili za muislamu wao zote pesingia ule ndani hadithi ya mtu mendena ndio ndio sahi maima muislamu wao nao jamaa bila muislamu wao nao wao kula mtu atomwa mjawa wao afu wasingia kwa waro wa jahannama leo wasindu kwa sindu kwa sababu barwana ba haswa tani ndugu elekene na mpira wani mpira wenyozi mbiatini ani wenyewe mpira mara nyingi watu wana yani yezo pio na ndugu kwa sababu baso singia hapa hadithi ya mtu auwa na mtu aulawa wote pio asenewa wasingia haro wa jahannama bima wakati swali leo mtu leo wami tija vidra jani vani alibesi kondozi wani mishina mishiza yeje swala wami tisinju habari tso kwa yonzi tija tola wami tisingia kwa tongozi wami tisinju ndo kwa kwa yonzi na jana ula wati singia kwa ndo kwa mti dhulumula wami tso na ndate hakema na kwa jana ula we bala wama swala wama swala langeye tilan elo leo matala leo wadukan hao au washamban hao au arme malia hao au basha mtu ba mtu ona asha tsarenge mali yaho ahuibie ule mtu mwitoshinde da kona tsha uhibie ule mwitoshinde da abushinde dukana tsha uhibie ule mwitoshinde shambanao tsha uhibie haruso mbe mali yaho islamu sombe a usimbe mali usilishe mwitoshinde renge mali yaho imawane nai zama za mtume sallallahu alaihi wasallam basha mtu amtume sallallahu alaihi wasallam mwambie ya rasulullah araita in jaa rajulun yuridu akhadha mali hiyo mtume anambia usona jeshe na kabasha mtu na upanjili ya mtu mtuna saha ninge mali yangu unu mtu mwiza njili ya dagula saha ninge mali yangu unu mtu mwiza njili ya shamba nangu asasha ni imbie unu mtu mwiza njili ya resmali na wasasha halini mfanyi tongo tini usona jeshe njibu hitu kwa nasimu kama niifanya kwa to mtu mamu ambio mtu kwa hishili ya mtu mwatasha ninge mali yao fada atonke usimbe mali bimara usimisha ninge mali yao katule suwa mwana mwana mtu mba aro aita in qatalani usona jine kamtu ni aimie basona na wami mwenye imali kato mtume mwambia usabale ba qatil huwa nana wai kato usabale mwambia mtume ba usona jine kamtu ule mwitila janu wami mwenye imali kato mtume mwambia usabale ba fa anta shahidu wa ufu shahidi kato mtume mwambia ule usabale mwambia mtume basi na kato mtume mwambia mwizi kato mtume mwambia ule wa mwa ule afu ule huwa finaru wa sinu haru mwra jahannama bimana wapu hadithi zirso mesaba baijamtu na gona wata jaime wo mwizi kwa jambu shamba na wata jemi uo mwizi kwa jambu bata jarenge mali yao simlishe ima wani na wae na ika wawo ahubule mwizi la huwa ufuwa ufu shahidi na ika wawo uo mwizi ule wabu wawe wabu mwizi la afu kafiri mana wale fuhuwa finnar na kwa zifu ya kinye kumia sumba man kutila duna mali fa huwa shahidi chuka mali aula wa sababu ya mali yae wafu shahidi yosuke maani mwizi ya ningilia ima wani na udei mali yao idhani muhafadhi mali yao mane mali yote hayatu manadamu almal wal banun zinatul hayati dunya wa yajamu da tajra ke mali usiku bala renga imone nai imone nai ne ka muwa afwa ya kafir ne ka ule mwiza huwa wangu wa ufu shahidi wote tini sirso mesaba hade tini sirso mesaba wa yajamu sare ke mali yao ima udeni mali yao usilishe mali yao mwiza irenga ima udali bana ombe ngulma nokolo bani zizi ziri Gustavo Sirso Sir tahadani shoga maroku kama utowe roho uwe mtu afi
Quando macafir macretinha, mas a rodina malasora, nega babo para trongo ya aí, o halle o mundo que a mundo que ele entrou a difumo, os damos um baliza. Posso para estar muito só com esta varenga, mundo que a difuma, a hoje nos assumo, a hoje angabiza, os damos um baliza, o haram, muito a jangabiza, muito a jua, muito a sedar um roja nama. Slavaniza, mas a mazam trome, só na boa, mas a proga mundo, suja, o apua na jihad. Tu suja, o apua na jihad, ya o zero. Wanapo akana tekniki za uone jihad hata sikume ngone basoma soma mtuwalo takenzi wa simsifu mbele za mtume baplandana kada ole mudai plandana kada ole mtuambe koni plandana kada katoma mtume ramba ole monao mze ole monao ana jihad au shuja ole mtu harumo ro jahannama masoba washanga ai tumeka kuru wa jambo kiasi ole awana jihad ya deli uslam na ole mtuambe ro ba ole mtuambe ro katoma soba ni sauzo wa masoba Koroma mtume wei mtume wei kashuruka barongo njambu. Tuwe njani ya mbawale masohaba. Wala wa soma wale ahimtunda mtu ule. Kiesa wane kono wa simuka mtunduta. Sukume wei masokuwa kwa nakonro ule. Ule mtume wei mbawale mtu wa moroni. Katule soma wale darema rubu monti. Katule soma wale darema rubu monti. Ya ketiti mtu wale stapala. Stapala kiasi ya zani zindroso na kiesa tambi ya stapala monti bale. Katolo yeso abawole mtumano abawole mtu amore katoso abawole arengele ilempaga ya imidi ajirungwa ajuwa arengesele jipaga ya jimidi bana wajurungu mara moja ajuwa ajitimiza wajuwa keska awole aremaru mbonzi be kashinda stamilezi ndoso za Yehova ajarengele ilempaga ya ajizoya na je ya imidi moja jirungu ajuwa ajitimiza abawo ajuwa awolao Weda ajua mwenyewe. Na mtume sallallahu alaihi wasallam manqute mtu yule bali ajua mtu wa sadanthi bula hashu shilega bali ajua na shokia mahon tubana leo mathalan leo bwana tabo za mazabira ho wala tabo kwa wako ujua sababu ya watu washe bwana mtume shari bali kasim benza ole mwenye kasim benza kweli tuna rangi yetu ni baki malala ho wa usu mtu ajua basi mtume sema من قتل نفسه بشيء انذب به فهو نفسه عشان يشتغل عشان يمروا سيدان دي بلاي شنو سلم رو جوا ورغا سمبيا وجي زوجو لوفو سمبيا نتن دجال نور وسلا انتوا سلاطوا حرب ورو جهنم جالي سمبيا لا مور وهجر ما بو يجوا كو يتو لا واو تو كانوا فاتن تو ما جيري بوندوكي اجيف موتا تا تا وسنا بولا لا جو بوندوكي يا مور ورو جهنم وهجف ما تو وهجف ما وكيس نو سوز لزيد زيد زيد Jumba jitia nguwe ajirungi hafu na aja mtu wa sana tutuwa nguwe arungi wa rumoro ajana ma ahijahi kiesi ndoso zili tari zili sana mboza suandhi bulo mwono rumoro ajana mtu ajua huko sudia masimu nza basera wana sima nza mtiti malaka mtu nza basera mtu mjifu mwajua yuka singia jumba ikabali ya waslima hafu mna mitsani ebe afanyandu ya ujinga huka singia wako ni mtu ajua huko sudia masimu tume saba man katala nafsahu bishaiki mtu wa uwe nafsi ya ya shudu shudu kwa ushwanzi Onzi babi kumtua sana anzi bula haishu nushile mtu ajua na usho Anuwa supare mwe toko yonzita warenga Nifaki nwa jinosa warenga Kuka sangesa shunu wa jinosa wajua Usijue Usina wahindi wana Nikabala mwe mtu ujo ya alba mlima Umtu ajikuli hafu Umtu arengi yengwe mtu ajikia mtu hafu Zopi mtu kama ni ajua Hauvenza Hatambi ya paradonia nivani Mtu uwa sana anzi bula warumuru wa chandama Hai namneleka bade ajua. Basi mengoni, wanada mengoni wa mruhana au watu wa dunia, manuero ula kanaan. Kanaan umwana wa mruhana tuwa dunia, manuero ula kabila. Kabila umwana wa Adam wa alayhi salam. Wanda mwani wa mruhana, doi mruhana atuwa dunia, manuero. Uli mruhana atuwa dunia, manu kabila. Kabila wa mwamanyi habila. Yuki soeli bayamui mtujarisu, mei arwaka tuangini. Basi kamila unu amuamanyi ya koro wala habila. Amu hafu. Basi mtu handa atuwa roho. Dunia mbanuero wala kabila umana wa Adam alayhi salam. Basi mtu me sallallahu alayhi sallam.
لا تقتل نفس ظلما الا كان على ابن ادم الا كان على ابن ادم الاول الا كان على ابن ادم الاول الاول كفل الاول كفل من دمها لانه اول من سن القتل هذه تيامو من ما يسمى لا تقتل نفس ظلما كفس نفس تقول لو الدنيا من هاو ظلما كفس روحي تقول يتو لو الدنيا من بعد تولاو لو لو هاو ظلما إلا يو كان بأمان وآدم من آدم ولا كرغو لا كابيلا أنافو فوه لا ندم إلياتي والدنيا نون مرد يمتوى حن أجانيس نمبوف يهود وروه الواني الدنيا الواني كل من آدم وطولا وهاو ظلما من وآدم وروه لو قابيلا أسفر فوه لنا من هلان نفس إلياتولا موقع مدى بيه ميجي نقول زمان سهوتا كل من وطولا وفا الدنيا من هاو ظلما ويناجا انا فوق ناجا البرسبان تيري مريم تو حند اتوارو دنياني ولما دم حند اتوارو دنياني نمجوم صلى الله عليه وسلم سما لقتل المؤمن اعظم عند الله من زوال الدنيا وتوارو يا مجو اسلام يونزيرو حويسين غذابلو زيرو راه انا كما ويسين الدنياني اي راي بي بيندوسي اي تورني رونزيم يا مجو اسلام يا ولا وهظلما Yozambilo zero rahana kama mwezingu abuste dunia ini kama mwezingu abuste dunia yinyangu abuzingu bio kama utoe roho yon zero rahana itongo yo na bani harwadi tiangiye isema kullu dhanbin asa Allahu kullu dhanbin asa Allahu an yaghfirahu illa ar-rajulu yamutu kafiran aw ar-rajula yaqtulu mu'minan mutaammidan harbadi ti amru mebru mesaba kullu dhanbi mwezingu hena dhanbilo mwezingu aliswami kullu dhanbi ona mwezingu aswami dhanbilo illa dhanbi mwezingu kana ukamba aliswami ar-rajulu yamutu kafira de mtu iga ba wai afu kafiri mtu akafu mtu apa kafiri au mtu apa mushrik mwezingu ana muswami wala kana kana utulam pe kana utulam haru murajana matulam pe bol yodo hana yoba aga kafiri dunia bani tafu kafiri mwezingu kana mswami kana mtu kana mtu haru moro wa jahannam wodi ha mtu habili warajula yaqtulu mu'minan mutaammidan na mtu habili mtu iko bawe au wa mtu islamu au wa mtu mu'min hau kusudia na milioni na mwezingu kana mtu kana mswami mtu labani mengo bana ta mwato bakisha mwon bo moro wa jahannam khalidan fiha wodi mtu iko bali atwa roho ya mtu islamu Utuwaro ya mtu islamu leo sika bigati Nasi leo Kuyo mba ule leo ule mwa mtu mshia ule mtu mshia mwa mtu mme Ya ule mwana uwa ule ya ule mwa ule haa Mungole waka mga lupamu Toko yuka marisisi ya jele zabani Nini pezi ni amana kila mwana damazi juwe Bale utuwaro ule sika bigati Utuwaro ule sika bigati Mso la bani Wanazoni masaba wa mtu me Masaba wa mtu maisa mbani Mungole madami kaya mtu kakubaliwa Toba luka mtu atoe roho سلام بوروبوس ابن عباس ابن عباس نابو هريرة نحسن ابن علي وزيد بن ثابت رضي الله عنهما صبعهم شميسة وجمل هوانيا يميسة لا تقبل توبة قاتل المؤمن متعمدا ما صبعهم شميك ويسا هلاني هلاني قرآن زادت زمتم ويسا لا تقبل توبة قاتل المؤمن يكبس كباليوا yoke kubalwa toba ya mtu au wa mtu islamu au kusudia nuka kubalwa mtu au wa mtu islamu au kusudia weka kubalwa toba ili mesoka mtume wasome Qur'ani zati za mtume waweza bala tukbalu toba tuqatil almu'min mutaammidan kaisi kubalwa toba ya mtu mu'ya kaisi kubalwa toba ya mtu au wa mtu islamu au kusudia mtu au mtu islamu au kusudia kaisi kubalwa toba mama wani simuwa zuda toba mana mara ini kosong mah isu awal curan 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 maka rendah hiji mesti kan awal suami you have pull adami mana madami rela zaman mara ini madami ni ya kalitentar madami lo begi naya ho nama isingu madami lo begi naya ho nama nanti madami lo balu lo dahho mesti kan balu jalan kan bau siapa yang uji pas yo babu yo babu ji lo madami lah madami lo bau pas ya udah orang yang hakia mru mana damu orang yang hakia mesti kan awal suami bayu suali suala awu punggut Awo no heji awo tu amang itu awo kau awo kahat ibu. Mesti kalau suami, kalau suami, basi masuk bangun tu mesti apa? Ibnu Abbas, Nabi Hurairah, Nabi Hasan, Ibnu Ali, Wasaid, Ibnu Thabit,
رضي الله عنه ما يسمى لا تقبل توبة قاتل المؤمن متعمدا كيس قبل وتوبة يمجو أو يمجو إسلام أو قصودية طب أيو كيس قبل يو بي ما يسمى لكن ذهب أهل السنة إلى قبول توبته كالكافر أولى كالكافر أولى ما وأهل السنة بما لا بعض يرى سنة جاي سبع يوكو بلو توبة يمجو أو يمجو Beyo ni mtu baya kakafiri, mtu kakafiri, mba waya kakafiri na uwa mtu. Ajayi reto ba wawe iswa mihilo. Be mtu isilamulo hato islamu wa uwa mtu. Kulo kubadwe toba. Kulo kubadwe toba. Kaina ukiri. Mayosho otoero maa sito arubare mta kaina ukubadwe. Be mtu kama waye afiye zambile mba kaka arwa islamu. Kaka harwa idin. Najalifayi najataka uwa. Mwaya inato ba ito ba yu yu kubaliwa. Bada wala simu kabarje ni wele lewe sika nungu yangi ya tira. Bada lewe wana hata mwono ba. Haa baso mini spanya zia. Wa mini spanya hazi. Tina mazi kwa nikili ambe. Tina watuwa nikili ambe. Wajana murisha. Tijeta murishwa ba ni uwe. Ni uwe. Tamushwa ni tuwaro ni tuwero. Wa hukuma iyo na tuwa wa mazi kwa wana murisha. Na tuwero. Wa hukuma iyo. Kume suare gede wao. Na wali kamila simu wa mtuwa mwe pete magi mtuwa ilewe. Mala aswa tal majeshi. Majeshi kwa rupasi wa mi. Wami sarba amri ya shefu be, wami sarba amri ya shefu, shefu na namur shan fume wami, wami tereden. Basi mtume sallallahu wa sallam asijibu, kula mtu jeshi. Awilu badaburishi amri atu yo, kata yombe enyi jemo mbogu, basi mtume asijibu, lani hadithi ya mtume, mtume sallallahu wa sallam yasaba, قسمت النار 70 جزءا فللآمر 69 وللقاتل جزء حسبه رواه احمد هذه ثاني 40 شوشا امام احمد محمد صلى الله عليه وسلم سبع قسمت النار 70 جزءا مروجعنا مويس مفوف 70 مفوف مغفكر مروجو بارتاجو مفوف مغفكر مفوف 70 فللآمر ولشف اتوي امري ولشف اموريشا تسعون وستون على مفهو تسعين مفهو ستين نشيدا مفهو منغو ميراندار نشيدا يحرم رجحنم يشفاتو أمر بفهوما ننرفهوما ننرفهوما وما أموروسا يسوى مفهو سبيني مفهو ستين نشيدا يولف شفو لكباديتو أمر بفهوما هيا لفبول زما وللقاتل جزء حسبونا ولأفو مولاتو يروه أنا الفبولا إلى مكنسيليا Fulham gets the social owner, Fulham got to a row, harvest ale, but the Razikati Mishara Somavan. You are not a Fulim Lilio, Fulim Lilium, Jugama de Ato a row. I execute Amri, Nailetti Amri Hagi, which was over the Kurama, Wamayakun Momina Mutamidam, Jawam, Islam of Sudia, Fajaza Ohu Jahannam, Yudihan, the Murajanam, Khali Khalitan Fiasma, Chamun Murajanam, Bacham. وغضب الله عليه وسلم جل ياسر ولعنه وسلم أملاني وعاد له عذابا عظيما وسلم وعاد من جاد بربه أقول لكم تجيبوا بعدين أنتم بمسؤولين يدسون ودسوا ولن هذا تيام رومين بامي بس هو مين دومين سبحانه هو مين جيش يتبولا أمر بس يوم رومين سوا نهوجيبوا بني بواد ووكم بواد واتوي أمر دون يا فني شيها بابو نمافو بستين نشيدا يحرم رواجهنا ما عذابون زيرو ووكم بدي واد كوبل وافني أمري بوم فكله زمان رئيس أبو منتوكون زمان لو ليفينغ توكون سانو زيرو بعد أوسلامو جو سيرسو بستان سبا أوس بارس مطرم بامطرنا سدام تويرو تام سديا فيكيرا وام سديا توكون توكون زمان بالو سديا بوفو أوس كوبل مطرم بامطرنا سدام تويرو وشام بلاجي سناجي جوانير تا Sunaji jawani ristuali jawani bila muda mwe fulani kata kata wale afi wao se India pikir besho se India nusu ya kalima mtume yasema man ana ala qatl muslimin walau bi shatri kalimatin laqiya Allah maktuban baina aynihi ayisun min rahmatillah rawahu ibn majah leo upara wandu mtona sana ndio watu wa roho fulani kata kata mtume bali sanga jawani sana mwe fulani kata kata wao se India nusu ya kalima Wasai dia ucap membawa sunnah jazan cara mufflin kata-kata. Wong mampir kembang, nanda kalau ini kalau mampir nanda mui biro uzia. Wosai dia nusia kalima. Basum tu mesem bang. Man an ala qatli muslimin walau bi syatri kalimatin mrasai dia. Julah kau mampu wahulah mufti Islam. Jumu mukmin. Jamu kena nusia kalima.
duwaisaidia wantu wale ndo ndo mwe mtu ule basi mtu asaidia kalima hiyo naqiya Allah maktuban baina ainihi ayisun min rahmatillah atuangiwa atumkuta mwezi ngusikia ikema mba atwa katibula baina ama tuyaiba mtu unu akandiswa tama na rehema mwezi ngu bimana atula mwezi rehema za mwezi ngu wosaidia nusia kalima wosaidia bandi yo matiwa likalima kwa mwe na mwe bero uzia em tu ko bana sun da mun rewa muwe ba waya ya hukumanti ya hukumai ya waya zero oi pio islamu de kurta da biso no mor bezo ba lo men goni wa ngola sun kamari zijuwe ba ni men goni wa na ta mato tulo mo kadimo har mo roja annama de want wani sun wa ni spiya ke mana ta mo ba anfiwa ba ni mtu ko ma de awwa mtu tu ko ma de awwa mtu awu awwa wantu wanadamu mtu awa wa duniani huni wa himu mba hanzo siku ya kema wa wa mzingari wa mlembele wa msuwa mzingari pele mtu kama ni awa de awa wa na kawa ni mtu mzima cha mzingari na kawa ni mtu kumi wa isha wa hamiye baleta wa nja mwezi wa kwa mtu lembele wa mtu mwezi wa mambie Allah subhanahu wa ta'ala ya rabbi saluhu hewe wa latu mtise mtu lima fima katarani hasbabi ya tungonti ni ya ruwa tungonti ni ya ruwa mtise mbabalini mtise mwenye unu mana ngondi na sharua ule mtu awu mtu ndi mtu awu mtu awu awu wantu wantu wale waisha mbang mu msinga re mtu ule ngondi na mbeza mwe mwe singu mtu mana tina kurua bada wa wana damu waisha mba anti watu la makaburi ni suki ya kiyama watu waisha yetu la makaburi ni suki ya kiyama basi huu msupia suki ya handa ilo nandamu watu jawaime shanzari kiyama wantu wani kawa na wami jua shanzari kiyama mtu atuwa roho kana wami jua shanzari kiyama Tuaka dunia nuna kuwa mbutu maseri na mwagangi la statu kana umidua shantari kiyama. Tuikomba wae aka dunia nuna akarege mwiri au plastika afanya formu ya mwanadamu formu ya mbwa. Kana umidia mpefuni wana moroja na matojo wa renge. Mtume sallallahu alayhi wa sallam yakharujunukun minan nari yatakallam bilisanin tolikin dhalikin lahu ainani yubsiru bihima. وله لسان يتكلم به فيقول إني أمرت بمن جعل مع الله إلها آخر وكل جبار عنيد وبمن قتل نفسا بغير حق فينطلق بهم قبل سائر الناس بخمسمائة عام رواه الطبراني مجرم صلى الله عليه وسلم يسمى سوكي كياما ولا دم يمزو شنتاري كياما ولا دم يمزو بابوني كياما ولا دم يمزو بابوني كياما بقواتي انكابا kawati yangu kawarinwa wamezoba shadashada kwa kiyama panzala maha 500 maha majana matano sekili ntano kawasi hula guwa kawasi hula guwa kawasi hula kawasi huno kawasi hukenzi maha 500 wanata muambilo wala uromba yu tambiri basi mtuwa sone tambiri chukama kasame nisirongoza mtu mazirongoza mtuwa sone tambiri yu bayu tambiri yako yu mesi tambiri ya mtamu panzala maha 500 sekili ntano basi ya imazu maha 500 yayo wa wanadamu hana wanadamu siku ya hana wanadamu watumizu wani basi watula wantingo watula umoro jana mautula vano lioto ishunu mori ntingo shije bango ni kiyama shije shantari kiyama na ntingo umoro utula utuka na mato utuona utuka na ulimi utula guwa utuja shantari kiyama bango ni kiyama ujono mba inni umirtu wami tamurushua nje bango ni kiyama vani tamurushua nje shantari kiyama vani njendregi wantuwani mtu handa bimanjana ma Allah ilahan akhar mtu kwamba akai jalia pamoja na mwezi wangu bi maana odoka dunia na kuambudia maugangi wa kuambudu zisani malagoni wa kuambudu mambo ya makuku ya majini wa kuambudu sihirizi wa kuambudu zistatui wa kufumba kawaida toba watu wao wafaru wa shirki murojana mojore ngi shanzari ya bodu watu wana murojana mojojo warengi kula mtaka dunia man amshiriki shamba isingu abakisha na shiriki utafuka ina toba murajal mojo mrege shanzari kama sibia handa na damu watotolo makaburini murajal mojo mrege yolo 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 kana hui ma shanzari kiyama wantu wapini murajal mojo yolo shanzari kiyama wa kula jabari na anid kula mtaka dunia nuna kana nguvu za ujabari akoshinda wanyawe akoshinda antumba jena nguvu za mwili awana nguvu za wanadamu ana nguvu za suya akoshinda wenye watiti kako kula mtu mtiti kako shinda basi tasijide ya benza wao ni majabaru na anid kula mtu akajabaru huko duniani huko kula mtu akana nguvu kumrumilia Yesu mnyao mtiti
nakanguvuza wantu nakanguvuza suiha nakanguvuza mali okurumire zonyatitwa hiwarenda nayi basi mtu onacho murwachana mojo murenge lulbakela bili murwachana moto jo ulichojo lwarenge shanzari kiyama ilbakela raru murwachana moto jo warenge shanzari kiyama wa biman qatala nafsan bighairi haqqin mtu kama atowa roho mtu wa manadamu sipu ya haki choko yonzi Rale jamani ba manadamu yao ulewa harwa ntongo tarwe za impara Mbwe punya ntongo nzima harwa ntongo tarwe mtuwa ulewa Wakati so manadamu wa suru milu wa sharia Basi mtu kama di atuwa roho Wa miman kata la nafsan bighairi haki na mtu kama di atuwa roho Mtu kama di atuwa roho ya mtu mzima au wa ntu wengi Awa saidia, awa tuwa fikira Wa ntuwa ni pio, wa stange yesu wabani umurwa jahannama ushe uwa renge Bala wafa yantoni kubihim, murwajani wa suwami ngawati, murwajani wa ruandi mula, panjala maha majena matano, maha hamsumia sekili ntano. Mtu afaru wa shiriki, akakuwa mude maugani. Tugamba akamtu jambara kwa kana huba kwa shinda wanye wakiti. Tugamba wei akamtu yugamba atuwaro ho, sipu ya haki. Kwa ntuwano sipu ya sanga yeso. Wangiyo tunawal murwajani wa ruandi mula, panjala maha hamsumia, maha majena matano. Wana damu wasalia wa mizwaru wa nishuwa kali, huli shuwa kali Niswatu wa yema yijoto ni hari nziro ya wapo Panzala maha khamsumi ya maha majana matano Masnaru yuloba, siku ya kiyama wana damu yukumba Waka wasta yukumba wa mii wa yime shanzari kiyama Ula utaka dunianu na kwa mudu maugangi Awusta atui, awaka na angida ilomba yiyo Akorenga singu kuza mwezi mwa basho shundu shumbe Womtu waro wa rula mushiriki na ikasha hafu na shiriki Bawa mtu murwajana mojo mrege kana umizuwa shanzari kiyama Juwa bile kakule mtu akamfulema wa akajabar Akamtu jabaru na kushinda wanya watiti Awapa wafanya kula nro Mtu mtite mtu abuye halima ta Asitini Asibubula wafungwa wa rinwa nai Bawa mtu wana tini jabaru na anit Bawa mtu wakumba akamuka jabaru na anit Halu murwajana mojo mrege na jombango ni kiyama mtu wararu Ni mtu wakumba ato wanafsi Au wanafsi sipu ya haki kamba yula mtu atwa amwamnya wafu mtu wanne ilo baye mtu wese sana basi pia mtu wanne al musawirun wandu wanata miko borenga orenga tobe au orenga mwiri au plastiki au shundu wajashfanya formu ya manadamu ule mwiri wafanya formu ya orenga mwiri ule wafanya formu ya manadamu orenga plastiki ule wafanya formu ya mbwa orenga shundu ule wafanya formu ya shundu shika una roho Nuapa ya formi ya shuru shika una roho. Masuke ya mwezi mwa sana wame, renga shuru shu, renga ushiti ya roho. Na mwana damu kano shunda kama mkulo shunda ukeme, mwui plastiki. Lwe panya mwana damu, kulo shunda kama uiti ya roho. Mwawo si mwuzile sisluwa, harumuru wa jannama, zere zaandhi kula, mzire sindaki antabu, zere maandhi kumtule kama lafanya sisluwa yisi toko zini. Yani shunda shunda wa shirenga. Kaisi ya yu kaisi ingia roma foto, foto le kaisi ingia, foto le kalisi ingia. Nekau tu lemana damu foto shinya makaisingia. Luka mau ringe mwiri utso mau ringe tu fanye fi. Ringe mwiri utso mau ringe tu fanye formi lemana dam. Ringe mwiri utso mau fanye shunuska una roho. Bazu zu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 
tie roho. Nasipa nime goni ba, tunga la simkwa mba rizeli wa shindunia nima la simkwa mba rizeli mba, hutuwa roho lo sita migatiti, hutuwa roho lo sita mirubwa mu, wala sita mikwa mba mwana ta maswa mihilo atu, hutuwa roho, ye mi goni wata mikwa mba Allah subhanahu wa ta'ala kana wa suami wa suwa natamu. Risomo wa ayah zile vani ba, risomo ya ayah vani ayah Qur'ani ilo harwa suratul ma'ida suratul nisa'i ayah ya. Ayat sunna sheda 93 versi suratu nisa'i muzim subhanahu wa ta'ala salam bema di hun dem chuk ma di atwar ho busudia Allah subhanahu wa ta'ala sama wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan lam tu'atu mutawwal mutul ma di awwa mutu mu'min muta'ammidan ho busudia fajaza'uhu jahannam yuri hana zidi basel mu ro jahannam sola sai zo swalo na sumu ta sifunga ne je haye jiwo ne manaina na utu wa Qur'an somo zo kasna ufanye kasna mu afadhi fajaza u jahannam mtu atwar wasni basel mu ro jahannam yuri hana ndo ngi afili khalidan fiha mtu wo asibake shomon bo mu ro jahannam wan musula wani mislam wan tu zo tu ro mu ro jahannam wa mislam bo tu zo tu mu ro jahannam amma mtu yulo madi atwar ro dunia ban kana tu ro mu ro jahannam
من أمتم إسا مسيح وإسا مرمي كشبا خالدا فيها أسبق شومون ومروا جهنم نتواتوارو فجزاؤه جهنم سلي فزايد مروا جهنم خالدا فيها أسبق شومون ومروا جهنم ودي أبين إنتو يرارو وغضب الله عليه مسيح ومجالي أسرى من جوه يدي أرارو إنتو يرارو ولا أنا مسيح أملان مسيح ومتوار وإزرائي مزاهم إنتو يتلو أعد له عذابا عظيما مسيح ومهنسي عذاب زيرو حربا أمور جهنم نسمهون راهم شوكما دي أتواروه هاو قصود ديا شوكما دي أتواروه هاو توا فكرة هاو ساسي ديا فكرة شوكما دي أجا پانغم پانغو هاو شوكما دي أتوال فكرة آو أتوي روهنا هاو قصود ديا بعد هاو ترن رأي سنبا نام شوكا وسلمو سارامي توكا ممتوا جوه وسلمو سبتا قوسي جو منا دامو واسو پارتام بيتو كنسي دنيا البانتا وجنوسا وحجوا جوا وافا مرام توا جوا آفا برسنا ديبو لا حشم سنك ما دي اجوا افا بالو وزنا من غير ما تنتو بوتو تانغي يتسنا لازم كما رزي جو نو انا كما دي واو لا واو وانا كما دي واو لا واو دنيا بان جاو وزنا مسمي سي واذا الموؤوده سئلت باي ذنب قتلت الموؤوده وانا تيوا اصلي وانا خديوا قبل الاسلام وانا بقى خديوا وانا وانا ناومو wakorega huwa na watiti wantuma watu wa shiwali wana timi kaburi waafitiha na ukama kawafa yu kwa hiyo ni kakamli ya uslamu wakati uslamu mwaja ushuwa bali za matungo yespa ishe beleo za mazini bali leo wana uboi sistemu na isna mnasa kwa wapa wana wasula wa wana wasula mimbani kulos parasa tuwa mibanda wala kosa tabibu apua azabu kliniki ba kliniki ile mtwalo na mimba ya mwezi mzima sasa ipo ya 50000 mtwalo na mimba ya mwezi mmoja ya 2 mwezi asiliba 50000 mtwalo na mimba ya mwezi wa raru asiliba 50000 dena mau kula mwezi mzima wao pesa alimbule tabibu asiliba mapesa yale naye kubala hangamite nafsi zile akubala itoe roho zile akubala toba aitoa roho ule tabibu awam baule dala alale alale mwanaule tsatabale tabale mwanaule awule to tuba kubani arenge makasi anda mwanaule de mduko sinko mbanaule tamana uda afu ne pio ima tabibu ya yo to amani zoro de mtowa zoro na zoro mustowa msifikiri mambo yote subhanahu wa ta'ala tumswamihini kila mtu afanye mtongo hiyo kila mtu akubali afanye mtongo hiyo mwezi ngana uswamihi mtu usirege mapesa watu wa roho mapesa yake kafani sio na roho tokorizuro mwalimu wasifanyishi hao walona watu wasifanye wazi kabla hizo zonzi pio kula mtu kakojua na ileto baazi ndongoyo boto abibu au mtu akoje fanya kwa kojua enda toba biwa ilisha ta ujo ufua na wani wasana wake sababu mwezi subhanahu wa ta'ala aenda mtu mtu arumu ro jahannama au zila wa ta'amulu zila kama wabete ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.